Asalimie dakika moja. Kuna PK wawili hapa lakini PK mkubwa yule wa Kaloleni angoje. Watu ya Kilifi oye. Watu ya Kilifi oye. Hebu nione jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Pande hii jeshi ya baba. Mimi naona kazi ni rahisi. Wote nyinyi ni jeshi ya baba? Jeshi ya baba. Sasa huu jamaa anamwambia paa, mnapaa mkienda wapi? Yeye ndiye anapaa kitoka ofisi akienda retire, sivyo? Sasa niwaeleze kwa kifupi. Tumezunguka hii dunia ya Kenya. Mkoa wa Magharibi pahali atuoli anatoka ni ngome ya baba. Nyanza ni ngome ya baba. Nairobi ni ngome ya baba. Mount Kenya inaanza kuingia kuwa ngome ya baba. Ukambani ngome ya baba. Na Kilifi? Na Kilifi? Niwahakikishie hivi. Baba atakapokuwa rais atajenga nchi. Wale wengine watabomoa? Baba atapambana na ufisa? Wale wanaogopa wako ndani ya nini? Ya ufisadi. Ya tatu, na ni muhimu kwa mwananchi wa kawaida, mimi najua kwa roho yake rais atakapokuwa Raila Amolo Odinga, bei ya chakula itaanguka chini. Mimi nina hiyo uhakika, na mimi najua ile anasema itafanyika. Nataka kuwaomba kwa kauli moja na niwashawishi ili nimalizie mzee naye baba aje. Mimi nataka kuambia hivi, raundi hii hakuna mche? Ati raundi hii hakuna nini? Tarehe 9. Mnajua tarehe 9? Mwezi wa 8. Muamke asubuhi na mape? Mupatie Raila Amolo Odinga kura. Asanteni, Mwenyezi Mungu abariki. Haya, kuna mama ambaye ametoka Nairobi. Anaitwa Wangoi Nganga. Yeye ni jina, unaona zamani wale walikuwa wanatembea na baba.